Akuena vega ile kwenda akuemba kilia ika iwa kwa iko ya kwa yode ijikara gena akuemba kilia ika iwa kwa. From the AYC organizing committee, has the pleasure to invite all the youth and associates to the Akurinu Youth Convention 2017 that will be in Nyeri National Polytechnic. Kwabereria tariki 14 ginya tariki 16 mweri uyu wena. Our theme comes from Exodus chapter 19 verse 5. You are my treasured people, my precious possession. Karibuni nyote. Tusemanie ku. Yeah.